nataka nishiriki andiko moja hapa katika kitabu cha Yohana 14 ili kujua sababu yetu kuja, kwa sababu wanadamu na mioyo za wanadamu ni wasahaulifu. Wakati mwanadamu amekaa amemaliza mwaka moja, amemaliza miaka 2, kuna mahali anafika anaanza kusahau. In the book of John, chapter number 14, from verse 1 to verse. Johana ikominya kautulia kama ikabere. John chapter number 14, Johana ikominya kautulia kama ikabere. Verse number 1. This is the reason why hivyo sababu nimekuja kwenu kwa sababu ya hili andiko, kwa sababu kila neno lililoandikwa katika Biblia ni pumzi ya Mungu, ndio hai ya Mungu ambako umeandikwa uhai wa Bwana Mungu mkuu. Ukitaka kujua Biblia, ukitaka kukaa Biblia, ukitaka kuelewa Biblia, wa kwanza lazima utambue kuna Mungu, na huyu Mungu wa mbinguni wakati aliumba mwanadamu na mwanadamu akamweka hapa duniani na akambariki na maisha mazuri ale na anywe chochote kile angetamani, lakini mkasa mbaya ukatokea. Shetani ambaye alikuwa malaika wa ibada duniani alipotamani kufanana na Mungu na kukalia kiti cha Mungu, akatamani yale ambayo haikupasa atamani. Mungu wa mbinguni alipoona moyo wa Shetani, huyo malaika amani wa ibada akamfukuza na akampatia jina, akamwita Ibilisi, akamwita baba wa uongo, akamwita Shetani, na kutoka hapo na hapo akamtupa chini duniani. Na wakati alipokuja hapa duniani alikuta mwanadamu. Adamu alitembea na Mungu zaidi ya miaka bilioni 4, more than 4 billion years. Mungu alitembea na Adamu.
Adamu. Ngai na Adamu. Alikuwa anamtembelea kila siku na msharaga au mtenya. Lakini no, wakati shetani alikuja na Shetani akile akamdanganya, akimwahenia, akaachana, akitigana na Mungu na Ngai, akaachana, akitigana na sheria za Mungu na watho wa Ngai. Na wakati aliasi Bwana Mungu Ngai akakuja siku moja, alipokuja Adamu alikuwa amekufisha, Mungu akamwita, Adamu, uko wapi? Naye Adamu akatetemeka, kwa sababu sauti ya Mungu inatazama kutoka hapa na mbinguni. Sauti ya Mungu inatazama kutoka kusini na mashariki. Sauti ya Mungu inatazama kusini na magharibi. Haleluya. Akamwambia niko hapa, na tazama wazi nimejificha. Wapendwa, Karema tumekuja kwenu kwa sababu ya hili neno. Biblia inasema ya kwamba do not let your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. My Father's house has many rooms. If that were not so, I would have told you that I am going there to prepare a place for you. Hallelujah. Ni ahadi na ahadi kubwa kiasi gani? Ya kwamba Mungu anasema ya kwamba ati ninaenda kuandalia makao, kwa sababu kwa Baba yangu kuna mahali, na ninaenda kuandalia makao. Uaminifu wa Mungu kwamba naenda kuandalia makao, na huo makao ikikamilika takuja kuwachukua ili mahali niko nanyi muwe mahali pale. Ndiposa Bwana Yesu atawaambia ya kwamba lazima muwe na nguvu, kwa sababu hata baada ya maisha haya, maisha ya kuzunguka, maisha ya magonjwa, maisha ya kukosa, maisha wakati mwingine ya laana, maisha wakati mwingine ya uchawi, maisha mwingine ya umaskini na shida mingi. Anasema ya kwamba msifadhaike moyoni mwenu, msifadhaike hata kidogo, ona hanini, kwa sababu mnamtumainia Mungu. Msifadhaike, kwa sababu mnaamini Mungu. Msifadhaike, huyo Mungu mnaomtumainia amenituma mimi kuja kwenu, naambia ya kwamba msifadhaike, naamini mimi pia, kwa sababu mkiniamini unatumwa na Mungu Jehova, mnaenda kwa sababu mimi nimetoka mbinguni, nimekuwa pamoja na Mungu. Mungu wangu ndiye Baba yangu, amenituma hata kwenu niwaambie ya kwamba maisha ya shida, maisha ya kilio, maisha ya mateso kufika mwisho. Haleluya. Wapendwa wa Karema, tumekuja kuwatangazia hivi karibuni Yesu Kristo yule ambaye alienda mbinguni
na akasema na akiuga